Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea na kueleza utukufu ambao uliopata mji wa Palestine, na kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita, innama sharaful makani bil makin, kwamba sehemu hutukuka kwa kukanyagwa na kiumbe mtukufu. Sasa tukiangalia katika ardhi ya Palestine, ni ardhi ambayo kwamba imekusanya wengi katika masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au imekanyagwa na wengi wa masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni Ibada ibn Samit, akiwa ni Shaddad ibn al-Aws, akiwa ni Usama ibn Zaid, akiwa ni Wathila ibn al-Asqa, akiwa ni Dahiya al-Kalbi, akiwa ni Fayruz al-Dailami, akiwa ni Abdurrahman, akiwa ni Aws ibn Samit, akiwa ni Mas'ud ibn Aws, akiwa ni Zimba ibn Rawh al-Judhami, akiwa na wengine na wengineo wasiokuwa hiyo wasipokuwa hao. Ni masahaba wengi ambao waliokanyaga ardhi ya Palestine. Na mmoja katika waliokanyaga ardhi ya Palestine miongoni mwa masahaba hawa tuliowataja ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar katika ukhilafa wake aliwatuma masahaba kwenda kufanya fathi. Na walipofika wakafanya fathi. Na hii ni moja katika kubwa ambalo linalopatikaniwa katika ardhi ya Palestine. Kwamba Umar, ardhi ambayo kwamba aliyotoka Madina kwa kukusudia, ni ardhi ya Palestine. Akapanda ngamia wake, akawa ulamu wake amemshika zimamu ya ngamia wake, lengo na shabani kuelekea katika ardhi ya Palestine. Na ndio akafika katika ardhi ya Palestine, akafika sehemu ya Ila. Akawa ni mwenye kuwekea na mkataba na wale manasara waliomo ndani ya ardhi ya Palestine. Na mmoja katika mkataba uliowekwa ni kwamba kuna jabali la Abi Ghunaim, Iyad ibn Abi Ghunaim. Hili jabali, kabila la Bani Ghunaim au kabila la Bani Ghanam, jabali kichwa jabalu Abi Ghunaim, walimwambia Sayyidina Umar ibn al-Khattab, tujalie na sisi sehemu katika hini ardhi ya Palestine. Sayyidina Umar akamchukua mmoja katika kabila la Abi Ghanam ambaye tuambiwa ni Iyad, wengine wasema ni Abdurrahman, ala kulli. Akawaambia, hini sehemu ni yenu kuanzia leo, ambayo jabali hini Abi Ghunaim iko mahali ambapo kwamba ndani ya Baitul Lahm, ndani ya Baitul Lahm. Kwa leo yaitwa Hura Homa, Hura Har Homa, Har Homa. Hawa mabwana walipopewa hiki kipande cha ardhi na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, walipokuwa ni mwisho wa uhai wao, wakaanzia wakaandikia ni wakfu ya Waislamu. Yani lile jabali lakina Abi Ghunaim ama kina Iyad ibn Abi Ghunaim al-Ansari, waliandika mwisho wa uhai wao kwamba ni wakfu ya Waislamu. Leo ma al-asaf, jabali hili Abi Ghunaim liliomo ndani ya Baitul Lahm halimo kwenye mikono ya Waislamu, hali ya kuwa ni mkataba ambao kwamba ulioandikwa na manaswara na wakakubali ya kwamba liende kwa Umar, na Umar akawapa Bani Ghanam, na Bani Ghanam wakawa ni wenye kutoa wakfu kuwapa Waislamu. Lakini maalasaf leo halipo kwa Waislamu, lipo kwa mikono la Mayahudi na ni mali ya Waislamu. Kwa hivyo Palestine, maashara sada na ndugu mtazamaji, ni ardhi iliyokanyagwa na masahaba wengi kama tulivyowataja, ni ardhi iliyokanyagwa na sahaba mtukufu Khalifa wa Islamu Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na kuna turathi za Kiislamu ambazo moja ni jabalu Abi Ghunaim liliachwa ni wakfu ya Waislamu, lakini maalasaf haliko kwa Waislamu, liko mikononi ya Mayahudi, na ni lazima kwa Waislamu wainuke wachechee haki yao ili irudi mikononi mwao. Hii ndio Palestine na ndio Baitul Maqdis, imetukuka kwa kukanyagwa na watu watukufu. Sharaful makani bil makin, kama tunavyoeleza, na sisi tuitukuze katika nyoyo zetu na macho yetu, wajue wale wasiokuwa Waislamu kwamba ni nchi ya Waislamu, kwa sababu imetukuka kupitia mikono ya nani? Ya Waislamu. Asadallahu awqatakum ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wa la afwa minkum.